ni wakati wa Wambora kutoa speech kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa wacha tumsikize Governor Wambora kwa kutoa hotuba yake. Your Excellency, protocols, it's only 1 minute, Your Excellency. I always take 1 minute, maximum two. On behalf of the Council of Governors, I take this opportunity to express my pressure to be part of this national launch. From the onset, Your Excellency, here in Somba Kule, here in Guinea. Governor ni kama amesahau speech. Hebu tuone governor ametupa speech wapi. Governor, speech yako iko wapi? Wengine nilisahau kwa gari ya Minister for Health, lakini ni sawa. Sababu umekosa speech, utatumia nini? Hebu tuambie utatumia nini sasa. Sisi tumeshukuru rais wetu kwa vile amekuja hapa, ametulete hapa kuhakikisha launching ya universal health coverage, na kwa vile tumesema tutaenda moja kwa moja, tutahakikisha kaunti zile zingine zote zile 46 kama Mombasa, tutaiga mwitindo ya president, tutaendelea ndivyo tufungue universal health coverage mara moja. Kwa hayo machache, asanteni sana. Ala, ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, mwokotaji wewe, mulafi wewe. Allah.